Michuano ya kufuzu kombe la dunia rasmi hadi hivi sasa ikiweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana usani kwa bara la Afrika. Tukua tunashuhudia mataifa mbalimbali mbali ambayo yaliweza kufanikiwa kupata nafasi na fursa ya kuweza kuingia kwenye hatua za makundi. Tunaona hadi hivi sasa yakizidi sana kupambana na huku yakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo ukiwa wameweza kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti au mataifa mawili tofauti, kata timu ya taifa ya Ivory Coast zidi ya timu ya taifa ya Seychelles. Miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila taifa hapa limeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Na moja kwa moja mchezoni kutokea kwenye uwanja wa Stade Olympic Alassane Ouattara Abidja Cote d'Ivoire pale nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Na moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kipo shwari kabisa na mchezoni kutokea kwenye group F rakibabe sana, ambapo ikiwa ni raundi ya kwanza mara baada kuweza kushuhudia michuano hiyo kuweza kufanikiwa kwanza rasmi, ambapo hadi sasa mechi imekwishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata kwa sakusa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia tukitazama hasa kwenye grupu hili F, ambapo ikiwemo timu ya taifa ya Burundi, ambapo tumeweza kushuhudia iliweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri sana ya ushindi wa magoli matatu kwa mawili zidi ya timu ya taifa ya Gambia. Na moja kwa moja timu ya pili ni timu ya taifa ya Gabon, ambapo timu ya tatu ni timu hiyo ya Ivory Coast, timu ya nne ni Seychelles, ambapo timu ya tano ni Gambia, timu ya sita ikiwemo ni timu ya taifa ya Kenya. Leo hii hapo tukishuhudia timu hizi zote zikizidi sana kupambana na huku zikiwa zinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kupatikana kwenye mechi hii ya leo kati ya timu hiyo ya taifa ya Ivory Coast zidi ya timu ya taifa ya Seychelles? Basi dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo huo wa kibabe sana. Hii ni michuano ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini by Kibwe Online TV, ni chaguo la wengi.